police have seized more than 5,000 litres of illicit brew in Chemongos village in Soin Sigowet Sub-County in Kericho. In an operation led by Kericho County Commander Riko Ngare, police raided brewing sites and poured thousands of litres of brew while destroying tools that were used in preparing and ferrying it. Residents have blamed courts for releasing suspects on bail and bond. Tuko na maabusu hapa waine ambayo walipatikana wakishughulika na hii swala la kutengeneza pombe haramu. Wengine waliwahi kutoroka. Hii operation itaendelea mpaka tuhakikishe swala la pombe limeangamizwa katika hino jimbo la Kericho. Operation itaendelea bila ya kusita na bila ya kupendelea.